Wacha wasalimie kidogo Savula. Asanti. Vijana wa mama na wazee, hebu nione majeshi ya Raila Odinga. Umemkaribisha Kakamega. Sasa wale watu wa Kenya kwisha. Wanasema ati Raila Amolo Odinga ni mzee. Si wanasema hivyo? Nataka watu wa Kenya kwisha. Mmoja wao atoe bibi yake apatie Raila ndio tujue kama Raila ni mzee. Kama hao ni wanaume. Ndio hivyo. Jambo la pili. Sisi kama viongozi wa Azimio tumesema yale mazungumzo yalikuwa ya bipartisan lazima yapitie referendum ili mwananchi awe na final say kwa hayo maneno. Na wananchi hapa Kakamega, leo hii usiku mjitayarishe. Huyu county commissioner, regional commissioner, vile amebomolea mjumbe Hamala nyumba, tunatafuta vijana na tutadili na yeye usiku leo. Huyo tutadili na yeye usiku. Leo mjaribu kuingia mlimani, nitalala huko na vijana. Tutapambana mpaka Yesu ashuke. Sawa sawa? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe usiwe na wasiwasi at all. Dunia imeanza kulipuka. Bomu ya kwanza ilipukia Bomet. Wananchi wakafukuza waziri wa mafuta Chirchiri kule Rift Valley. Bomu ya pili imelipukia kule Baringo. Wananchi wakafukuza waziri wa transport Murkomen. Ile bomu ya tatu italipukia wapi Kakamega hapa? Tutawafukuza. Asanteni na Mungu awabariki. Haya haya, Raila hoi. Kwanza baba nataka kukaribisha hapa.